Tunazungumza kuhusu maisha katika ripoti ya leo, maisha halisi ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndugu yetu anaitwa Radhia, anasema haya katika safari ya maisha yake. Radhia anasema nipo katika wakati ambao unahitaji msaada sana. Na mume wangu anashukuru sana kwa support ambayo tunaipata kwa huyo baba. Radhia anasema mimi nimemdanganya mume wangu toka mwanzo. Radhia anasema na hata sasa siwezi kubadilisha kauli yangu kwa mume wangu. Lakini napata wakati mgumu sana kwa mahitaji ambayo baba anahitaji kutoka kwangu. Radhia anasema mwanaume huyu aliniambia anataka kuniona usiku huu, nataka kukuona. Na hii ni baada ya mimi na yeye kutokuelewana na kuondoka kule rumu ambako tulikuwa pamoja, akiwa anasema kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa sababu, nimekuwa ni mtu wa kumuondolea mood. Kwa hiyo ni bora tu aondoke, lakini sasa hivi anasema nataka kukuona. Radhia anasema mimi ni mke wa mtu. Sio mtu wa kwenda kuongea na simu pembeni na kuanza kumpa mwenzangu wasiwasi. Siko hivyo kwanza. Lakini Radhia anasema sikuwa na namna, ilibidi niende kuzungumza na simu pembeni. Na aliniambia lazima nikuone. Yaani lazima nikuone. Radhia anasema ndipo ambapo nilimwambia sawa, basi njoo mazingira fulani. Radhia anasema basi nilimwambia mume wangu maneno haya. Nakuja mume wangu nikamtaja mama mmoja amenipigia simu, kuna mzigo wangu nenda kuuchukua. Mume wangu hana mashaka kabisa, aliniambia sawa mke wangu. Na ndio nikapata chance ya kutoka. Na nilienda na nikaonana naye. Radhia anasema nimefika, ameniona akanikumbatia kwa nguvu sana. Akaniambia kwa nini lakini upendo wangu unageuka kuwa teso kwangu. Radhia anasema nikamwambia unajua hata sikuelewi. Ni wewe ndio ulikasirika ukaondoka. Nimekusii sana lakini hata ukanipuuza. Mwanaume huyu akaniambia Radhia unataka nikupende vipi? Yaani kwa nini kila siku umekuwa ni mtu wa kuumiza moyo wangu kiwango hiki? Akiendelea kulalamika. Lakini nilimwambia muda umeenda sana. Mume wangu nimemuaga kwa muda mfupi sana. Natakiwa kurudi nyumbani haraka sana. Akaniambia sawa na akaniambia nimefurahi kukuona. Naomba kesho kutwa tuonane. Nilimjibu sawa, nimekuelewa. Radhia anasema huyu mwanaume alivuta draw yake na kunipa pesa. Hizi pesa tena alikuwa amefunga na lava band nyingi. Nikamwambia hapana. Mimi unajua ninashukuru sana kwa yale ulionifanyia. Mimi pamoja na familia yangu yanatosha, wala hata usihangaike. Mwanaume huyu alirejea sentensi yake ya mwanzo akiniambia nataka watoto waendelee kuishi maisha yao kama kawaida. Yaani sitaki changamoto ya baba yao ianze kuwaathiri watoto. Ni ada inayohitajika, ni chakula kizuri kinahitajika, fanya kwa ajili ya watoto. Radhia anasema nilichukua zile pesa na nikashuka. Radhia anasema ni kweli, sio kwamba kila kitu kiko okay. Yaani kuna vitu haviko okay kwa sababu baba wa familia ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa sehemu kubwa, anapambana kwa ajili ya familia, leo yuko nyumbani. Akaunti zake zote zimefungiwa. Katika uchunguzi bado mambo hayajawa sawa. Na mimi ni kweli nafanya kazi. Lakini kiwango cha mshahara nao upata, nisema kweli ni mpenzi wa Mungu, sio kidogo cha kutosheleza. Vipato vyetu viwili vilikuwa vinatuwezesha kusogea kwa namna moja ama nyingine. Na mambo yamekuwa sio mambo sasa hivi. Kwa hiyo huyu mwanaume ndo ana namna ya kuweza kunibust kwa namna hii. Anapokupa pesa ukienda kuihesabu unakuta ni milioni au zaidi hapo. Radhia anasema nikarudi nyumbani kwa hesabu zile pesa, ilikuwa ni shilingi milioni moja za Kitanzania. Haya, nimepata milioni moja, basi lazima zipate matumizi kwa maisha ambayo naishi. Naweka hapa jambo sawa, naweka hapa jambo, lakini pia mume wangu sasa hivi ni mtu ambaye ananitazama mimi. Kwa hiyo katika mahitaji hapa na pale ananitazama mimi. Na mimi nipo kuhakikisha kila kitu kwa mume wangu kiko okay. Kwa hiyo niligawa kiasi cha pesa na kuhakikisha hiki na kitenga kwa ajili ya mume wangu kwa uhitaji wote ambao anakuwa nao. Mume wangu shika hii kwa mawili matatu ya kusaidie, anajua nampenda na nimekuwa najitoa kwake kiwango kikubwa sana. Anatueleza haya ndugu yetu mpendwa, rafiki anaitwa Radhia. Leo tukiwa tunazidi kusonga mbele katika safari ya ndugu yetu Radhia. Radhia anasema
Siku ilifika iyo siku ya kesho kudwa, ambayo sasa ikafika ikawa siku yenyewe ya kukutana. Radhia anasema ilibidi ni jitahidi kuonana na huyu baba. Tulienda kuonana tena kwa mara nyingine room. Radhia anasema nimefika nikamkuta huyu baba room kama kawaida. Anapenda kujiachia, yupo katika hali ya kujiachia, basi tukaketi pamoja na yeye. Akaniambia Radhia, mimi ni mwanaume ambaye niko busy sana. Yaani ni mwanaume ambaye siko rahisi kupatikana. Lakini tazama mapenzi yalivyo na nguvu Radhia. Leo nilikuwa na vikao muhimu sana. Lakini wezi amini nimecancel vyote. Kwa sababu yako. Yaani siwezi kuendelea na vikao. Tena nakutana na watu wa maana wakubwa sana. Lakini siwezi kuwa na furaha. Yaani najua kuna muda tulikubaliana kuonana alafu sikuoni. Radhia anasema nikatabasamu. Zaidi nikamwambia asante. Akaniambia Radhia, hautajuta kunipa furaha mimi katika maisha yako. Hata siku moja. Zaidi utasema mimi ni mwanamke ambaye nimekaribisha furaha katika maisha yangu. Radhia anasema nilitabasamu. Anaongea maneno mazuri. Basi Radhia anasema kwa sababu tulikuwa tuko room, basi tukazidi kupiga stories hapa na pale, mimi pamoja na yeye. Na Radhia anasema tukakoga ili mambo mengine yaendelee. Radhia anasema kuna jambo katika maisha yangu sijawahi kukutana nalo. Ndio. Kuna sentensi ambayo huyu baba aliniambia. Sikupendezwa nayo. Radhia anasema katika sentensi ambazo baba aliniambia ambazo sikupendezwa nazo, kwa mara nyingine sikuweza kuendelea kukaa pamoja na yeye. Radhia anasema mimi nilimwambia huyu baba, nashukuru sana kwa upendo wako. Asante kwa upendo na kushukuru tena na tena. Lakini mimi kama Radhia, kwa maadili na malezi ambayo nimelelewa, siwezi kufanya kitu ambacho unahitaji. Radhia anasema sitaweza kuzungumza kwa undani zaidi, lakini Radhia anasema niliondoka. Radhia anasema niliondoka na kurejea nyumbani. Mimi pamoja na huyu mtu hatukuweza kufanya chochote zaidi ya kupiga story kwa awamu nyingine tena. Radhia anasema nimerejea nyumbani nikajiuliza maswali mengi sana. Radhia anasema mimi ni mwanamke ambaye niko ndani ya ndoa, niko na mume wangu. Nafahamu katika mahusiano ya kiungu, yani mahusiano ya kimungu ambayo anayaruhusu, ambayo ni baraka hata kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kinyume na hapo, ambayo sio maadili na haimpendezi Mungu, siko tayari kuyafanya mahusiano ya namna hiyo. Radhia anasema haya anatueleza, nami najitahidi kutumia lugha nzuri. Naamini umenielewa. Si ndio? Yes. Asante kwa kunielewa. Bado hujanielewa. Basi taratibu utanielewa. Radhia anasema mwanaume huyu alinitumia message akaniambia, Radhia, hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana chini ya jua. Mambo yote yanawezekana chini ya jua. Ni vile ambavyo umeamua kutokunipa kitu ambacho unakihitaji kwako. Radhia anasema nikamchukia huyu baba, nikamwambia sihitaji kuchati na wewe. Nimesha kumwambia nafahamu mahusiano. Na sio mara ya kwanza nakuwa kwenye mahusiano, nimekuwa na mume wangu, na sio kwamba sikuwahi kuwa na mume wangu. Hakuna mtu amewahi kuniambia aina ya upuuzi ambao unaniambia wewe. Alafu mimi siwezi kufuru Mungu kiwango hicho. Kwa sababu hayo sio mapenzi ya Mungu. Mungu ana njia zake ambazo ametuomba sisi wanadamu katika hatua hiyo. Tofauti na hapo sio mapenzi ya Mungu. Radhia anasema basi mimi Radhia nilijifikiria sana na nilikasirika mpaka nikafuta namba za huyo baba kwa hasira kweli kweli, kwa sababu kuna sentensi ngumu aliniambia. Radhia, mimi ukitaka kunifurahisha, uweze kunifurahisha kwa njia yoyote zaidi ya njia hii mimi ambayo naipenda.
Radhia anasema nazungumza kati moyo wangu unaugua sana. Nilikataa nikafuta namba na mimi nikaruhusu maisha mengine yanaendelea. Radhia anasema kesi ya mume wangu ikazidi kuunguruma. Alinipigia simu siku moja mwanasheria. Mwanasheria alinipigia simu akaniambia, mama, nimekupigia kwa sababu naona unaweza ukasema jambo. Mahali ambako tumefika namna kesi inavyoenda ni ngumu sana. Ili mambo yaende kwa uwepesi, unaweza ukaona shilingi milioni 10 hapo na ukanitumia. Radhia anasema naongea kwenye simu na huyu mwanasheria. Wakati huo mimi nimeshafuta namba za yule baba, sitaki kabisa. Yaani sitaki kabisa kuongea naye wala kuwasiliana naye. Radhia anasema nikamwambia, yani kwa nini? Kwa nini kiwango hicho cha pesa? Akasema mimi nimempigia simu mzee kwa sababu mzee unajua yeye amekuwa na solve kila issue ambayo inakuwa inatokea. Sasa kuna issue imetokea hapa, lazima tuweke mambo sawa. Naomba hiyo pesa ikiwezekana uingize kesho mapema kwa sababu kuna mambo lazima tuyasolve kabla hatujafika kwenye hatua kubwa zaidi. Radhia anasema, yani sina cha kumwambia huyo mwanasheria. Yani sina cha kumwambia mwanasheria, nilikata simu. Radhia anasema mume wangu akaniambia mwanasheria ananiambia vitu vigumu, anasema mambo yanavyokwenda pesa inahitajika. Sasa tunafanyaje? Mke wangu tunafanyaje? Radhia anasema siwezi kumwambia chochote mume wangu. Nikamwambia mume wangu, sijui tunafanya nini. Yaani sielewi, niko katika kuchanganyikiwa. Mume wangu akaniambia usichanganyikiwe kwa sababu bado tunaweza tukazungumza na yule mume wa rafiki yako kwa sababu ametusaidia. Hata sasa tunaweza tukamwomba. Na akanikumbusha, si unakumbuka kile kiasi cha pesa alitoa? Huyu ni mtu ambaye tutakapo kamilisha mambo yetu tutamlipa. Lakini yeye nilikutana naye aliniambia hapana. Yeye amesikia kunisaidia. Anakusudia kunivusha katika hili kwa sababu hivi vitu vinaweza vikamtokea hata yeye. Na yeye kwa sababu anawamudu hao watu, mambo yanaweza kaenda kwa wepesi zaidi. Mume wangu anazungumza hiyo sentence. Yeye anachoangalia sasa hivi ni a winning case. Na mambo yawe mazuri. Na ndicho ambacho mimi nataka pia. Lakini hiyo pesa mimi naitoa wapi? Yaani hiyo pesa sisi tunaitoa wapi? Mume wangu anasema tumpigie tuongee naye. Tunaongea nini na huyu baba? Yaani tunaongea naye kitu gani? Radhia anasema sina mtu wa kumweleza haya. Na mweleza nani? Nani naweza nikamweleza kwa sababu mwanzo huyu baba kunisumbua, sikushia na mtu kwa sababu mimi ni mke wa ndoa. Naezaje kuyazungumza hayo? Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, rafiki anaitwa Radhia. Leo siku njema sana msikilizaji, na tunapiga hatua pamoja. Mimi nikushukuru sana kwa kusikiliza EFM na kuichagua EFM kuwa sehemu ya ratiba zako za kila siku za maisha. Ndio. Haya, na kupeleka mapumziko dakika chache tu. Radhia anasema nipo katika wakati mgumu sana, na sasa hivi mume wangu anataka akutane na huyu baba. Yaani nikutane na huyu baba, niongee naye. Na ananiambia nikutane hata na huyu mama, yaani mke wa huyu baba, yaani ambaye mimi nimemwambia sentence yangu ya mwanzo kwamba huyu dada ni rafiki yangu. Yaani kuna dada rafiki yangu nilimwambia changamoto yangu, ndo akasema mume wangu mimi ana uwezo kukusaidia. Kwa hiyo asivunjike moyo. Bado anaweza kaendelea kutusaidia katika pito zito ambalo linatukabili na mambo yake yatakavyokuwa solved. Basi ataclear kila kitu. Kwa hiyo ana matumaini kwamba atakapomueleza shilingi milioni ambayo inatakiwa milioni 10 anaweza kutoa. Radhia anasema nilikuwa katika hali ya utulivu sana. Na nikamwambia mume wangu sawa. Sawa, haina shida, basi nitamtafuta udada tuzungumze naye kwanza kwa sababu yeye ndo anamshawishi mume wake. Akasema nakuelewa mke wangu, nakuelewa, na hawa watu ni muhimu, wamekuwa kama sehemu ya familia. Tazama tuna ndugu wangapi.
lakini kesi imekuwa ngumu. Tunazidi kupambana hivi katika watu ambao wamejitoa kutupambania. Hii ni familia kabisa, yani mume wangu akiuona msaada mkubwa sana ambao unawezeshwa na huyu mtu. Lakini mume wangu hajui hapi ambayo mimi ninayapitia kwa sasa. Na je, nikimwambia ataniambia nini? Ataniambia hapana, ni bora mimi niende ndani. Yani namuangalia mtu hapa. Yani namzumu mtu hapa. Sielewi. Na kwa nini mwambie? Naezaje pia kumwambia? Radhia anasema niliuchuna. Siku ile nimepigiwa na mwanasheria, hata kesho yake nikanyamaza. Siku inayofuata nikanyamaza. Yule mwanasheria alinipigia simu mimi, akaniambia, "Dada, uko serious? Yaani unangoja mpaka mimi nikutafute? Nini kinakuhamisha? Kila kitu kimelala unajua. Mimi nakaa nampigia mzee, hakuna jibu analonipa. Hebu nakuomba umpigie huyu mzee. Mpigie huyu mzee ili akusaidie kusolve hili jambo. Hebu ongea naye vizuri." Huyu mwanasheria ndicho alichoniambia. Radhia anasema nilimjibu, nikamwambia nilikuelewa toka ulipoongea na mimi siku zile. Niko napambana na hiyo pesa nitakutumia. Akaniambia sawa. Naomba utume hata nusu yake kwanza. Radhia anasema kutuma nusu yake ni rahisi kusema kwamba natuma, lakini inatumwa pesa iko wapi? Radhia anasema mimi Radhia, nikiwa na akili zangu timamu, mimi mwenyewe ndo nilinyanyua simu yangu. Nilimpigia huyu baba. Alipokea simu yangu haraka sana. Akaniambia, "Radhia, mwanamke nikupendaye na kupenda kuliko chochote, simu yako inafanya siku yangu iwe nzuri sana. Niambie malaika wangu." Radhia anasema, nikamwambia huyu baba. Nikamwambia mwanasheria amenipigia simu. Akaniambia anasemaje? Nikamwambia ananiambia kwa habari ya pesa inayohitajika, kuna vitu wanatakiwa aviweke sawa. Akaniambia, "Ndio malaika wangu, niambie unatakaje." Nikamwambia, "Naomba unisaidie." Akaniambia, "Wewe ndio mwanamke shujaa. Uko tayari kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya familia. Mimi sielewi kwa nini tunagombana. Mimi sielewi kwa nini tunapigana Radhia. Uko wapi kwani?" Radhia anasema, nikamwambia mahali nilipo. Akaniambia, "Basi njoo nikuone kwanza. Hebu njoo nikuone nikukumbatie basi." Radhia anasema, nikamwambia sawa. Nakuja. Radhia anasema nilienda kuonana na huyu baba. Tulionana tu sehemu ya wazi. Akaniambia, "Usiwaze tena Radhia. Hebu ngoja, sasa hivi nampigia simu mwanasheria." Radhia anasema nikiwa pale alimpigia simu mwanasheria. Na akamwambia, "Kijana, mbona unamsumbua Radhia? Msilisha kuambia ili jambo, hebu libebe bango jambo liende." Akiwa amemweka na ulispeka yu mwanasheria, akasema, "Au unajua mzee?" Akaambia, "Usiongee. Usiongee, kuna mtu anakuingizia hapa shilingi milioni 12. Hebu fanya mambo yako, fanya kazi yako vile ambavyo mimi waga nakujua. Mimi nataka tupate ushindi mkubwa sana. Nataka siku tupate ushindi na kila kitu kilichopotea cha huyu jamaa kirejeshwe. Akaunti zake zifunguliwe, alipwe fidia zake na kila kitu. Nataka ukisimamie wewe. Na ndio maana nakuamini na ndio maana nimekuchagua katika hili." Huyo mwanasheria akaambia, "Mzee, jambo limeshaisha. Mzee, hili jambo limeisha. Usiwe na wasiwasi kabisa. Na sitamsumbua tena yule dada." Radhia anasema huyo baba alikata simu, akaniambia, "Radhia, unataka nini tena? Hebu niambie nini unataka. Usiwaze. Mimi najua unampenda sana mume wako. Na mimi nikwambie, sikwambii uwe na mimi umwache mume wako. Huyo ni mwanaume hajielewi. Sitaki uwe na mimi uharibu familia yako Radhia. Nataka familia yako iendelee kuwa bora. Mimi ndiye mwanaume ambaye nataka. Nione wewe unakuwa hatua za kiuchumi. Nione wewe unakuwa mfanyabiashara mzuri.
lakini huko huko na mme wako na mimi unanifurahisha wakati nikiwa nahitaji furaha kutoka kwako, kwani kuna ubaya gani Radhia? Radhia anasema, nikamwambia unachoniambia ni kitu ambacho ni kigumu sana kwangu. Akasema hakuna kitu kigumu Radhia, hakuna kitu kigumu duniani, hakipo. Baka sasa hivi mimi nimefika hapa nilipofika, sijaona kitu kinachoshindikana chini ya jua. Akaniambia Radhia, naomba kesho kutwa iwe ni siku yetu ya furaha. Alafu Radhia, usianze kunipa excuse kwa sababu sitahitaji excuse. Utazidi kunitonesha kidonda Radhia. Hapa bado hakijapona vizuri. Mara ngapi tunakutana rumu na unanifanyia mambo ya hila? Aliniambia hivyo lakini akawa amesha solve hilo tatizo na alinipa pesa tena. Yaani pesa napokea kwa sababu nauhitaji, lakini jambo lake linanipa ukakasi sana. Radhia anasema, nimerudi nyumbani nikajifikiria, nikawaza, nikawazua, nikasema potelea mbali, potelea mbali, nitaenda kwa huyo mzee kufanya anachokitaka, anisaidie na hili lipite. Radhia anasema hata kesho yake niliwaza hivyo hivyo na kujipa moyo. Najua ni jambo ambalo ni kinyume na sio jambo jema, na hata mme wangu siku akija akijua na yafanya matendo hayo anaweza sipendezwe. Lakini nawezaje kupambana katika hili? Kama ni hicho ndicho ambacho anakihitaji, basi mimi nitampa. Radhia anasema, basi mimi Radhia nilienda nikakutana na huyu mwanaume na kumpa kile anachokihitaji. Katika maisha yangu sijawahi kufanya mambo ya ushetani kiasi hiki. Lakini nilifanya kwa sababu ya shida, nilifanya kwa sababu nataka niendelee kusaidiwa ili jambo liishe. Radhia anasema, nakumbuka siku hiyo sana katika maisha yangu, naikumbuka sana kwa sababu aliniambia sentensi hii. Radhia, hiki kitu hautakuja kujuta kwenye maisha yako. Hautakuja kujuta. Furaha ulionipa ni kubwa sana Radhia. Radhia, sitaki kuona unaangaika kutembea kwa mguu. Yaani mwanamke naye mpenda mimi akaangaika kutembea kwa mguu. Hivyo ninavyozungumza, kuna mtu anakupigia simu, nataka uende yadi ukanunue gari. Radhia anasema, wakati huo nilikuwa nipo na maumivu makali sana, kwa sababu nimefanya kitu ambacho sikuwa na utayari nacho. Ni kama nimelazimishwa kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa shida inabidi nitende hicho kitu. Radhia anasema, nikasikia habari ya gari nikamwambia, mimi? Kwa nini gari? Akaniambia, sasa mwanamke naye mpenda anapigwa jina jua na akazidi kuhangaika na vyombo vya moto. Hapana. Radhia anasema, huyu mwanaume aliniambia kuna mtu atakupigia simu. Na akaniambia maneno haya, Radhia, pumzika hapa, lala, relax, kula chakula unachokipenda, ngoja mimi naenda kwenye meeting. Naenda, kuna kikao muhimu sana. Naenda kwa sababu sina namna, hiki ni kikao ambacho naenda kukutana na watu wakubwa. Hawatanielewa. Radhia anasema, nikamwambia sawa. Radhia anasema, nikiwa hapa nilipigiwa simu na mtu ambaye alijitambulisha na akaniambia majina ya huyu baba. Akaniambia, ni lini unaweza ukapata nafasi ukapita hapa yadi na kuchukua gari yako ambayo utaichagua, lakini aina ya gari ambalo mzee amependekeza rangi yake ni nyekundu. Radhia anasema, sikuwaza kuhusu rangi, sikuwaza chochote, nikasema hivi kumbe ni kweli? Akaniambia, ni kweli. Sasa niambie, lini ratiba yako itakuwa vizuri uje uchukue gari? Radhia anasema, kwa habari ya gari, yani mimi kwa situation ambayo sasa hivi tuko nayo, mme wangu yuko na kesi, mambo yako hivi, yani hii gari naitambulisha, yani kwamba hii gari nimeitoa wapi? Hii gari nimeitoa wapi? Lakini Radhia anasema, mimi kitu ambacho nilifanya, nilipumzika, niliondoka, nikaenda nyumbani, ukiniona kana kwamba hakuna kilichotokea, japo ndani yangu nilikuwa nipo katika hali ya kujihukumu sana.
yani najihukumu sana. Najihukumu kwa sababu gani? Hatujawahi kwenda kupima afya na huyu baba. Na nikiwa pale nikamwambia, unajua hatujapima. Akaniambia Radhia, mambo ya magonjwa anayo vijana huko hawana utulivu. Mimi mtu mzima na angaikaangaika na haya mambo kwa naangaika haya mambo kwa sababu zipi? Na ndio maana unaona mimi nampenda mwanamke na nakuwa na mwanamke huyo huyo. Ningekuwa mtu mwingine kwa changamoto ulizokuwa nazo, kwa nini endelee kuwa na mwanamke ambaye ana changamoto kubwa kiasi hiki? Lakini love, kwa sababu mimi ni mtu mzima na najua kutulia na mtu na najua kumpenda mtu. Radhia anasema nimerudi nyumbani nikapumzika, yule mtu aliyenipigia simu kwa habari ya gari alinipigia tena simu asubuhi. Nilienda mpaka maeneo alioniambia, nimefika hapo nikaona magari na nikaipenda gari moja ambayo ilikuwa na rangi nyekundu. Nikamwambia hii ni nzuri. Gari ilikuwa thamani yake shilingi milioni 20. Gari yenye thamani ya shilingi milioni 20, yani mimi kwa kazi ninayofanya, kwa mazingira ya maisha yangu, yani hiyo pesa milioni 20 ya kununua gari nimetoa wapi? Radhia anasema lakini huyu baba alinipigia simu akaniambia, nimeambiwa choice ya gari uliyochagua ni gari nzuri sana hiyo. Akizidi kunipa sifa hiyo gari. Nikamwambia lakini sasa hii gari ni sawa naondoka nayo. Ni sawa inakuwa ya kwangu. Lakini nitakuwa na lugha gani ya kumwambia mume wangu? Akasema wewe ni mwanamke hautakosa lugha ya kusema. Mbona sasa hivi utakuwa na vitu vingi vya thamani sana? Kwa hiyo utakuwa unaniuliza hiyo maswali? Kesho utasema nikupeleke Dubai, kesho utasema nikupeleke wapi ukale bata? Utakuwa unaniuliza sasa mume wangu na mwagaje? Wewe ni mwanamke, tumia utashi wako, uelewa wako, unajua namna ya kuzungumza na mume wako kakuelewa. Unaweza ukasema gari ni ya rafiki yangu amenipa, niendeshe ameenda nje. Chochote unaweza ukasema. Akanipa hilo wazo ambalo sikuwa nalo. Radhia anasema nikamwambia sawa, akaniambia nakupenda wewe mwanamke, nakupenda kweli kweli. Ujue mimi nakupenda sana. Maneno aliniambia kwenye simu wakati gari ya pafu gari naandikwa kabisa na jina langu. Yaani mimi sikupewa gari ambayo kadi ina jina, yani kadi ina jina la mtu mwingine. Gari ina jina langu, yani kadi ya gari ina jina langu. Sikuwahi kuwaza kama ni mapema hivi naweza nikaendesha gari ya thamani. Lakini Radhia anasema hii huyu mwanaume kanipa kama zawadi. Zawadi ya mimi kumfurahisha katika viwango ambavyo nimemfurahisha. Radhia anasema haya mimi nayo yazungumza yamenitokea kwenye maisha yangu. Nimeyaishi kwenye maisha yangu. Naamini kuna mwanamke ananisikiliza sasa hivi. Haya ambayo nayashare na jamii yangu wayasikie, wajifunze mengi kutoka kwangu. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, rafiki anaitwa Radhia. Na leo ni siku njema msikilizaji, na tunazidi kujuzana mengi kumuhusu ndugu yetu mpendwa Radhia. Ndio Radhia anasema nilienda kumwambia maneno haya mume wangu na rafiki yangu. Rafiki yangu yeye alinunua hii gari, lakini ilikuwa tu liko nyumbani. Sasa baadaye ameona hii gari, kuliko kuendelea kukaa nyumbani linaweza baadaye likamletea shida kwa sababu hakuna mtu wa kuliwasha na nini. Ndio amesema lije likae kwangu. Akaniambia mume wangu usiniambie. Kwa hiyo tutakuwa tunalitumia sisi hapa nyumbani. Nikasema ndio tutakuwa tunalitumia mpaka pale atakapokuja yeye mwenyewe mwenye gari yake. Mume wangu akaniambia anakuja lini huyo mtu? Nikamwambia kwa kweli ameenda huko nje kwa ajili ya projekti zake, lakini pia anaenda kuona pia ndugu zake. Kwa maelezo yake anaweza katumia hata miezi 6, ndio maana ameona asiache gari likabaki vivi. Na anasema ana ndugu zake ambao hawamuamini. Sasa ameniamini mimi, akaniuliza ni yupi huyo? Yaani maana mimi nimekuwa nikitaja habari ya marafiki, lakini ni vitu ambavyo namuongopea mume wangu. Na mume wangu kiniuliza mpaka leo kwa nini yeye mwepesi wa kuamini. Yaani kwamba gari ni nzuri sana hii. Nikamwambia ni alilinunua na safari ndio ikatokea. Kwa hiyo nikawa nimempiga upofu mume wangu kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuna gari sasa hivi nyumbani ya kutembelea, gari ipo. Radhia anasema nilikutana na huyo mwanaume kwa mara nyingine ya pili.
na kumfanyia vile vitu anavyovitaka kwa mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane na mara zaidi ambazo siwezi kueleza tulipokuwa tunakutana kwa habari ya mahusiano. Radhia anasema siku ya kesi ya hukumu ya mume wangu inasomwa. Radhia anasema mume wangu alishinda kwa ushindi mkubwa sana katika ile kesi. Radhia anasema dalili zilikuwa kubwa atashinda mwanasheria ambaye alikuwa naye. Sitapenda kumtaja kwa jina. Lakini ni mtu ambaye yuko makini sana, makini kweli kweli. Alisimamia ili jambo na mwisho wa siku mume wangu akashinda. Na mume wangu alishinda hii kesi. Na mume wangu alifunguliwa akaunti zake kwa taratibu za kisheria. Na mume wangu alilipwa mishahara yake yote ya malimbikizo yake yote ambayo alikuwa akidai. Radhia anasema wakati mume wangu yupo na furaha, wakati mume wangu anafurahia ushindi na malimbikizo ya pesa zake kulipwa, mimi nimepigana katika mapigano ambayo haya nimepigana katika njia ambayo niliona ni sahihi kwa ajili ya kutafuta uhuru wa mume wangu. Lakini mimi ninafanya matendo ambayo si mema mbele za Mungu, na hata mume wangu akiyasikia hata furahishwa nayo. Lakini Radhia anasema maisha na mtindo ambao niliendelea kuishi na huyu mwanaume, huyu baba, nilianza kuona kawaida. Yani nilianza kuona mbona kawaida. Na hata nikaanza kuzoea, na hata nikaanza kumisi. Uko wapi? Tunaulizana uko wapi? Penzi likazidi kuwa penzi kweli kweli. Pesa nyingi alizidi kunipa. Na mimi nikaanza kumpenda kweli. Yani kumpenda kwa kumaanisha nampenda kweli. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, rafiki anaitwa Radhia. Msikilizaji, mimi natamani sana ufuatilie mkasa huu. Na naamini napozungumza nawe yatoa kwa hatua unanielewa. Sio kama kuna mtu nimemwacha nyuma hajanielewa. Naamini kama una umri kuanzia miaka 18 kuendelea unaotashwa kunielewa, basi umenielewa jambo hili ninalolizungumza. Basi nikwambie mkasa huu una mafundisho makubwa. Mama, baba, unaponisikiliza, basi yatakuwa ni mazuri kwa kujifunza. Asante kwa ujumbe. Pia nimepata jumbe nyingi hapa, nashukuru. Kuna rafiki yangu hapa anasema tamaa hizo nimeumia sana. Mimi anasema wazee ndo wanaumwa sana magonjwa. Jamani wa dada, sisi hembu tuepuke hiyo. Tuko pamoja mpaka mwisho simulizi hii, natufundisha kitu. Zaituni kutoka Madale, pia nikushukuru sana Zaituni. Asante Mary, dada Veronica Moshi. Tulikuwa tunasikia lakini kama hatusikii kweli. Maajabu kweli, majaribu yamekuwa sehemu ya maisha ya Radhia. Dada Veronica mwisho, tuburudishe basi na kawimbo ete. Kweli nilitakiwa kufanya hivyo, lakini time umesogea kweli, unajua muda umesogea. Basi tadihakikisha hilo linakamilika hilo. Asante pia Martha kutoka pande za Mbezi Jogo. Unasema hilo ni gari la mchongo. Unaambiwa hii ni mila koka. Mila koka. Watu wanaenda kutoa mpaka shuhuda huko. Jamani, na mila kukaa gari namna lilivyopatikana, mtu unashtuka na kwambia. Haya basi, watu wana siri ndani ya mioyo yao. Unaambiwa ukiona mtu ana kitu, ana gari, ana maendeleo fulani, usipate pressure bwana. Kuna watu wanapata vitu kwa mambo mazito kweli kweli, wako nayo kwenye vifua vyao. Haya, mimi ni ishie hapa msikilizaji.